watu ukiwataja majini wanajua kama umetaja jambo kubwa sana. Majini mafala tu. Sisi ndio Mungu katupa utawala. Wao ni mafala tu. Sisi binadamu ndio Mungu katupa utawala. Tuishi nao. Jini akiwa mchafu ni bwege tu. Fala tu. Jini mwema ni yule anayemwabudu na kumcha Mwenyezi Mungu. Huyo ndio jini mwenye thamani. Anayejua haki ya Mwenyezi Mungu na haki za viumbe vya Mwenyezi Mungu. Huyo anaweza kukupa msaada. Huyo anaweza kukusaidia katika mazingira usiyotarajia. Sababu jini anaweza kubadili umbo, akaja kwa umbo la kiumbe anayeruka, anayetembea au anayetambaa. Mimi nawapanga story. Mama mkwe wangu, mama mzazi wa mke wangu mkubwa, ashawahi kuvushwa kwenye mto na jini. Nani Mkristo? Mimi mama mkwe wangu, mama yake mzazi mke wangu mkubwa, si Muislamu. Wewe nadhani unafikia mtu anapata jambo kubwa, anapata msaada from nowhere. Wezi, si malaika. Wezi kuletewa malaika wakati wewe si mtume, si nabii. Wewe unaletewa viumbe wema tu katika maruhani, katika majini tu wakusaidie. Yuko ndugu yangu, yuko Marekani, niliwahi kutoa ikikisa. Yuko kijana, dada mmoja yuko Marekani. Hivi ninavyosema yuko Marekani. Ashawai, wale wanaoishi Dar es Salaam wanapajua sehemu inaitwa Zimamoto Fire Kariakoo. Ashawai kuona, yani hana mia, anatoka shule, alikuwa anasoma sekondari pale. Sekondari hiyo ya hapo Jangwani sekondari. Anatoka pale sekondari, hana nauli ya kurudi nyumbani. Na alikuwa anaishi Manzese. Lakini kumbe udada alikuwa na jini anampenda muda mrefu. Anamfuatilia. Sorry ni ndefu isitupotezee muda. Lakini wakati anakwenda kusubiri daladala, akaombe angalau atokee mtu ambaye atamsaidia kumlipia nauli arudi nyumbani. Binti yuko sekondari. Binti mmoja mzuri yuko Marekani. Mama dada yangu mashallah Mungu kamuumba. Wakati anavuka barabara, kabla barabara mbili hazijajengwa, wakati anavuka barabara anakwenda upande wa kupanda basi za kuendea Manzese, amesimama kituoni dakika kama mbili, alikuja Muhindi yuko kwenye pikipiki. Alipofika pale kwenye pikipiki akasimama. Aliposimama na pikipiki, kwenye mfuko wake kukapasuka, kwenye mfuko aliofunga kwenye kiti cha nyuma cha pikipiki. Alafu zikaanguka noti nyingi za 10,000 nyingi, yani zaidi ya 400,000 zikaanguka. Alafu yeye akaendesha pikipiki yake akanyoosha, watu wakazigombea na yeye akaokota, alafu akapanda basi akaondoka. Wakati anaelekea kwao, anakaribia getini nyumbani kwao, Mwindi yule yule aliyeangusha kule akamuona amesimama, anatembea, anamfuata, anamsalimia, anataka kuongea naye. Kuna siri kubwa sana ya hawa viumbe. Wako wema na wako wabaya. Wabaya ni washenzi sana, wema ni waja wa viumbe wa Mwenyezi Mungu wazuri. Sasa nataka nikwambie, kuna wakati unahitaji msaada na uwezi kuepuka kuishi na hao viumbe, ima wabaya au wazuri. Wewe unafika mahala usiku unaota unafanya mapenzi mpaka unamaliza haja yako. Hebu jiulize swali, huyo anayefanya naye mapenzi nani? Malaika? Jidanganye sasa. Jidanganye kwamba ulikuwa unatembea na malaika. Malaika hawana jinsia. Wenye jinsia ni majini na binadamu tu. Nao sio wanyama. Mnyama hana uwezo kufanya mapenzi na wewe. Ni majini ndio anaweza kubadili maumbile akafanya mapenzi na wewe. Ni majini ndio anaweza kubadili maumbile akafanya vita na wewe. Ndio maana unaweza kuwa katika shughuli zako usiku umelala, akatokea jini akapigana vita na wewe, akakukata kiwembe, akakuchana kisu, na asubuhi ukamka ukakuta damu, na muda ule ule ukamka ukakuta pamevilia damu. Nani kakugonga na huko kitandani? Mashetani wa kijini. Hawa viumbe wanaharibu watu wengi. Hawa inabidi elimu yao iwe itolewe sana, watu wajue wanasaidiwaje. Watu wengi wamesumbuliwa na hawa viumbe. Maisha yetu mengi magumu kwa sababu ya hawa viumbe waovu. Sasa tusiwape nafasi, cha msingi tusaidiane. Na anayeweza kusaidia ni mtu aliyepewa karama na Mwenyezi Mungu. Sio kila mtu anaweza, wala sio kila shehe. Sio kila shehe mabwana anaweza, tusidanganyane. Na anaweza kupewa hiyo karama hata mtu.
Mkristo, si Muislamu, hajui Qur'ani na akapewa karama akaweza kuadhibiti majini, anaweza? Mungu akipenda tukumpa mtu amtakaye anafanya. Sasa wewe kila kitu bidaa haramu shirki, bidaa haramu shirki, afu nawaacha watu wana maisha magumu. Ndugu zangu, nataka nikwambie, si tumesimama hapa kwa lengo la kusaidia jamii. Hatuhitaji chochote kutoka kwenu zaidi ya kuisaidia jamii, na hili ni jukumu letu. Ndio maana tunatumia muda wetu, pesa yetu, tunatumia elimu yetu, ili mradi wewe unafaidika. Ndio maisha tunayataka. Tunatamani uwe na maisha mazuri, na inawezekana kuwa na maisha mazuri. Anayekurudisha nyuma moja tu katika mambo matatu: hasadi, uchawi, jini mchafu. Matatu hayo ndio yanakurudisha nyuma tu. Yakiondolewa hayo, kila kitu kwako kinanyooka. Hayo ndio yanaharibu ndoa yako, hayo ndio yanaharibu uchumi wako, hayo ndio yanaharibu mahusiano yako ya kijamii, hayo ndio yanaharibu biashara yako, kazi yako, na kila unachofanya. Hayo matatu ndio yanaharibu. Tunakusaidiaje? Ndio maana tuko hapa. Tupe ushirikiano, utafurahia maisha biidhinillahi ta'ala. Tuseme inshallah. Cha msingi kesho, wewe kuwa balozi kwa kuandaa watu wengine, ili kesho tuwe nao hapa mapema. Leo tumeingia hapa saa 9:16. Mimi saa 9:12:03 nilikuwa hapa, na 16 tayari niko kwenye kiti pale, mkutano umeanza. Na wewe nakuomba kesho 8:30-9 kuwa hapa kupata maelezo ya awali kutoka kwa mwenyekiti. Saa 9 kamili tuwe hapa tupate maelekezo kuelekea katika jambo. Hiyo chumvi hakikisha umekuja nayo. Beba na mtatumia familia nzima. Mwisho tunaenda kuandaa utaratibu wa vipindi redioni. Kesho tutawapa radio tuliofanya nayo makubaliano, frequency tutakayoitumia, mtakavyoisikiliza, na mafundisho mengi mtayapata kupitia radio, na tutafanya vipindi vya masaa saa nzima nzima, risaa nzima. Tutanua airtime radio zile za Mbeya kubwa tatu saa nzima, kila radio, ili ufikie ujumbe. Hata kama kipindi kitauzwa na 500, tutafanya hivyo ili ufikie ujumbe. Sisi tunachotaka wewe uondoke kwenye shida. Si wajibu wetu na jukumu letu tufanye, alafu ibakie wewe sasa kutekeleza yale tutakayokuelekeza. Tuseme inshallah. Alafu kuna mtu huko kakaa anawaambia watu wale wamekuja kuchuma hela zenu tu. Si wanatuchukuliaga Waislamu hatuna kitu. Si wanatuchukuliaga wahadhiri pango pakavu tia mchuzi. Hivi hapa tulipofika tena kina Sule, tunahitaji sadaka yako ya 200 kweli? Sasa unanipa niifanyie nini? Bado Mungu anatupa sisi, anatujalia riziki njema, alhamdulillah, kazi ya dini inakwenda. Wallahi ndugu zangu, wanaonitukana wanitukane tu, lakini mimi nilipofikia, alhamdulillah, Mungu ashaniruzuku kabisa. Hii gari ninayotembelea ndo anatembelea mufti, anatembelea askofu, anatembelea waziri. Hata kuna wabunge hawana gari kama ya kwangu. Ndio hivyo. Ndio eh. Sasa nikuuza kama unazozijua wewe Lexus hiyo 450 milioni. Yaani mimi nimekaa kwenye milioni 450 ndio natembelea. Acha ujeuri. Mimi situmii pesa za babangu mzee. Hizi zangu mwenyewe. Wewe niseme tu kwa dhati kabisa, tunataka kuwasaidia watu wa Mbeya. Tunaomba ushirikiano wenu, na inshallah mtapata kinachostahiki. Tuseme inshallah. Baada ya kusema haya, ni muombe Sheikh Mustafa Taki amalizie tena dua, kwa sababu leo ni zamu yake, kesho itaingia zamu ya mwingine, ili mradi jambo letu liende. Na kama atarudia yeye, basi tutakwambieni utaratibu, lakini tunachotaka dua hizi zilete matokeo. Katika wale niliokupa watatu, kila mtu ana kitu chake. Akifanya hapa utakiona. Yuko mtu pale kazi yake ndua ya kufungua riziki. Wallahi hata ulikuwa na ugumu mpaka mbinguni, akimwambia Mungu, hiyo siku ulali njaa lazima ule. Tuseme inshallah. Mimi nimekuletea timu ya thamani.
na tumehakikisha majumbani mwao wanakula vizuri, wanalala vizuri, ili wawepo hapa bila stress, wewe ufaidike. Sheikh Mustafa, njoo tufanye dua ya kufunga. Naomba baada ya dua hii mwenyekiti atatoa utaratibu na sisi mtaturuhusu tuondoke. Nasisitiza tena, kesho mje mara mbili ya mlivyo leo. Wale ambao hawajafaidika na dua hii, na wao kesho wapate fursa ya kufaidika na dua hii kwa kupata nafasi ya kusomewa maji yao, waone vilivyo katika miili yao. Na hayo unayoyaona ndio tutakuelekeza ukayaangamize kwa chumvi hiyo na maji hayo. Tuseme inshallah. Hiyo hivyo vilivyovutwa huko kwenye huyo chupa yako ya maji, chumvi itaviangamizi hapo hapo. Wewe utabaki salama kuanzia hapo. Na wale ambao hawajaona chochote, wale wana vifungo. Tutaelekeza maji haya yanakufunguaje mwili wako, na tutavivuta vitarudi hapo. Hakuna mtu ambaye hataona kitu mpaka kufikia kesho. Wote mtaona. Wale ambao hawajaona leo, omba kesho mapema na nyie muweko. Mtaona vitu vyenu ambavyo leo hamkuviona. Tutavivuta hapo kwenye maji, tutaviangamizia hapo kwa chumvi, na wewe utarudi salama na utarudi nyumbani kila kitu kimekaa sawa. Karibu Sheikh Mustafa. Ila hadrat an-nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.